sasa baba kanajari enda wapi? Kwanza jana hajarudi nyumbani. Neema itanyonyesha mahali naenda. Fika, fika. Yeah. Mama. Yeah. Nini umeona baba Karanja ajarudi kutoka jana? Baba Karanja? Eh. Unajua hata tulikuwa kikombe ya tatu. Baba Karanja alisema leo lazima afikie 17. Baba Karanja yako kikombe ya 17. Sasa hii najua 19. Sasa baba Karanja kupiga mwanzo kia tani saidia nenda kazi ya mama. Baba Karanja. Jesus. Baba Karanja. Hey, yeah. Saka huwa amelala hapa. Baba Karanja. Tajua aje bwanangu wako wapi sasa? Wakaraja? Wanie? Ui, hapa si kitanda. Si kitanda hapa, huku fika nyumbani. Lakini siko huwa. Huku fika. Siko nyumbani. Mimi nimekugojea usiku yote ufanye kazi ya ufiki. Tuko wapi? Tuko wapi? Sasa ni mambo gani? Tuko wapi? We are here. God have mercy upon us. High school.